Nimeona watu wengi wanasema kwa ground una date na Breezy. Hapana, hizo cut, pass. Hatuwezi pass juu, wanataka kujua. Pass. Hizo ni hizo pass. Unajua she ilisemalo lipo na kama halipo laja. Pass. Sitaki kuongelea hiyo story. Kwa nini? Ama tuulize wewe mse. Nani? Breezy. Mbona unataka kujua hiyo ni pass? Sitajibu. Nimekausha kichwa. Okay, labda una date, labda basi kama unataka kusema mwenye una date na una date. Na date, na date. Breezy. Nimesema pass. Nimesema pass. Jui kama naweza join September. Haya. Yeah. But shule nenda very soon. Okay, nimeona pale TikTok umekimbia sana. The shortest time post, shortest time mazee umerun sana. Sijui siri ni nini? Asiri tu ni kufanya kitu ukua passionate na kitu yenye wewe inakufaa na unaifanya with one heart. One heart meaning? Like usifanya ati na sinda yelezeaje, but unaifanya ukiwa willing, ukiwa willing, unaifanya na roho yako yote. Una dedicate time yako, resources, vitu kama hizo. Mtu umesema ni any content creation ama yangu? Any. Mimi naweza waambia utafute kitu yenye wewe inakufaa. What's up YouTube? My name is Archibald Maidia. Kama kawaida, kama dawa sasa hukuambia, mbele ni salama kwa sababu hakika mbele ni salama. Ladies and gentlemen, this is BMW Life Show. Tuko maeneo fulani, tumetana na one of the biggest content creators, anaitwa She. Tupiga story na yeye, tujue amekuaje na mambo yake ikoaje, si ndio? Inakuaje She? Iko fit. Salimia watu wangu. Hi guys, my name is She. Okay, unakaa poa? Thank you. Sana. Thank you. Okay, kwa mtu anatazama saa hii, mtu labda akujui amekuona mara ya kwanza. She ni nani? She ni jina yangu. She ni jina yangu. Okay, mtu anataka kujua through content yako unafanya nini? Mimi nafanyanga interviews. Interviews, street interviews. Yeah, na bado sikwangi kwa streets only. Random, bora tu ni interview. So we are interviewing the interviewer. Yeah. Hosting the host. Ati? Hosting the host. Of course. Aya, she figures to tuambie ulianza lini content creation, ulianza interviews lini na inakupelekaje? Mimi nilianza interviews this year. Yeah, this year. But nilikuanga na passion ya kuwa journalist. Like a journalist was inside me. Professional? Like inside me, like yu ndio ilikuanga kitu dream. Tunajua dream ile ukigrow up I want to be a journalist. So juu siku bado sijafanya journalism, but sasa niliamua kufanya journalism nini through nini content creation. Aya, shule bado try kwenda ya content creation pale hata sat. Zizi. Unajua juu plans zangu. Ujui kama naweza join September. Haya. Yeah. But shule nenda very soon. Okay, nimeona pale TikTok umekimbia sana. The shortest time post, shortest time mazee umerun sana. Sijui siri ni nini? Asiri tu ni kufanya kitu ukua passionate na kitu yenye wewe inakufaa na unaifanya with one heart. One heart meaning? Like usifanya ati na sinda yelezeaje, but unaifanya ukiwa willing, ukiwa willing, unaifanya na roho yako yote. Una dedicate time yako, resources, vitu kama hizo. Labda challenges unapitia sana ukifanya content creation mostly juu mimi najua mafans hawajui. Challenges za content creation especially hii. Mi for now sijapatana na challenges. Ai, the lucky She. For now, let me just be honest, now sijapatana na any challenges. The lucky you. Anyway, kukue personal tu kidogo, nimeona watu wengi wanasema kwa ground, una date na Breezy. Hapana, hizo cut, pass. Pass. Hatuwezi pass juu, wanataka kujua. Pass. Hizo ni, hizo pass. Unajua She ilisemalo lipo na kama halipo laja. Pass. Sitaki kuongelea hiyo story. Kwa nini? Ama tuulize wewe mse. Nani? Breezy. Mbona unataka kujua hiyo ni pass? Sitajibu. Nimekausha kichwa. Okay, labda una date, labda basi kama unataka kusema mwenye una date na una date. Na date, na date. Breezy. Nimesema pass. Nimesema pass. Nimesema pass. Si ushatupea jibu?
hiyo ni pass. So una manage aje maisha ya dating na bado content creation? So una balance tu. Aje. Ati aje. Mapenzi na biashara haziendani. Uko sure? Very sure. Mi kwangu zinaendana. For sure, for sure. Mapenzi na kusaidia content creation? Umeanza kuingiza mambo ya mapenzi hapa hivi. Tulikotoka kwa content creation. Achana story za mapenzi, pass. Okay. Labda for future videos una expect kufanya content kama hii bado unafanya ama to expect to change content? Okay, ndakuwa nafanya interviews but sasa nataka kuanza kufanya kama Mungai Eve ama Uga Obina. Ama sunajua Len Ngugi. Mm-hmm. Au watatu wanakuanga wameninspire. Mm-hmm. Mm. Okay, what keeps you going? Faith. And faith. Hard work. And God. God siku zote. Yeah. Na mine God. Of course. Na nanga church. Of course. Gani? Mine nanga SK. SK. Uh-huh. Okay, good. Najua bila God mazia mtu alasa. Yeah, bila God. Mm. Okay, tukimalizia basi, labda advice yako kwa mafans na watu wanataka kufanya content kama yako, utawaambia aje? Mine zawaambia. Mtu, umesema ni any content creation ama yangu. Any. Mine zawaambia. Utafute kitu yenye wewe inakufaa, kitu yenye una feel uko comfortable nayo, kitu yenye una feel uko passionate nayo, uifanye with one heart, uifanye kama umejitolea, dedicate your time, dedicate your resources, travel anywhere. Hata kama utaspend, it doesn't matter. One day, utapata hizo nini, results na mazao. Itajipa tu, so that's my advice. Nice. Haya, mtu anaweza kupata wapi labda? Okay, TikTok, I'm she. No, TikTok she with a butterfly emoji and a love emoji. Born a butterfly and a love emoji. I just love butterflies. And I love the nini love emoji. TikTok. Kai wewe. Okay, Instagram at just call me she. At Instagram just _ call _ me _she _ okay. She. Mm-hmm. Okay. YouTube she _ Rose. Shiros. Yes, na Facebook, pia Facebook niko niliingia juzi actually niko na page. It's a grow but muni follow guys, especially Facebook na Instagram muni follow. Bado ni tu just call me she. Mm. Okay, let me wish you the best mazi. Uh-huh. Lakini wewe uko mbele yetu. Nafaa tu wish you the best. Mimi na wish kila mtu all the best. Uh-huh. Yeah. Na mimi na believe itajipa. Hata ukiwish all the best na ukose kufanya nini? Like kutia bidii haizi jipa. Haya, mimi nitakupea chance basi. Useme kitu moja, kila mtu kuja kwa BMW live show ufanya. Nataka uangalie kamera uambie mbele ni salama. Mbele ni salama. Well, thank you guys for watching. This has been your show, BMW live show with me Archibald Maithe. We are at 10,000 subscribers. Let's meet next time, same place, same time. Boom. Ciao, adios.